Hakuna mtu mmoja peke yake ambaye anaweza kubeba uzito wa nchi. Lakini tukiubeba sisi wote, tutafaulu. Tutafaulu na tutashinda. Na kubadilisha nchi, wenzangu, sio kitu rahisi. Uwezi uamuke kesho asubuhi ubadilishe maisha yako. Lakini ukiungana na wenzako na tujitolee sisi wote tufanye kazi ambayo inatakikana, badala ya kutumia nafasi na nguvu zetu kutupiana maneno na kuangushana na kutusiana na kujaribu kushindana ni nani ako na nguvu kushinda mwenzake. Tukiwacha haya na tuseme ya kwamba sisi zote tuko na kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, na tukitumie hicho kipawa kusaidia wenzetu na kusaidiana na wenzetu, tutafunga na tutafika safari mwisho. Na mimi hilo ndilo ombi langu kwa viongozi. Kazi haishi kwa muda wa mwaka mmoja, na kazi haitamalizwa na mtu mmoja, lakini kazi itaisha tukiwa ya na maono pamoja, pahali ambapo tuko, pahali ambapo tutaamkia kesho, na pahali ambapo tutakuwa kesho.